chitarike bune chiarero kero mwaka nigo ensengi meko nyara kwoke ko chengera dit ko linene lye chinsana elimanye kaide muna International Forest Day ime county ya Kisii nigo moyega boko nyara dit ke lyo nyara kwa ko kwariga ni wase college ya Nyambururu abwa sababu ata ni aw aw nyara kwa bago ikirana agati abo mo county forest conservator ko rwa Kisii oyo manye kaine muna safari opiyo oyo bori abantu gusimeke mete asobongane ne mono ile ya matunda manye na boni gaba na inchi banyara kwa bago segeto ko tasimeke mete yemeringamu atachinse mo chechindoche roboti urwo na senjere boikano na Ruth Aluda chitariki emeronge bere nomo omutienyo gatato kero mwaka nigo ensengima ekoinyora na gochengera ritukorinenerie chinsana asema mbia yeri tukoria rero nigo omo county forest conservator korwe county ya Kisii safari opio ara omoroberio yo ase college ya Nyabururu asate birebuna ebinto bitoitanene nigo biabeire bigosari kwa kubwate kana nogo sari kwa gwechin sana duniani kote mazingira imepata kuharibika kwa sababu ya binadamu kutokana na matumizi mengi na upanzi chache na kutokuzingatia uhifadhi wa misitu. Opio ni gate brebuna e county ya Kisii ni gagenderete gokoria buya ase chinsana ase kerenge kenene kerego ikia ebirengo bye merongi tatu igoro ye miago ika umwaka o 2032. Katika county yetu ya Kisii tuko mbele kiasi kwa sababu upande wa msitu tuna asilimia 15.06 ambayo inaitwa forest cover, lakini lengo letu ni kufikisha asilimia 30 2032. Kwa hivyo bado tuna kazi mzito ya kufanya kwa sababu tuiko nusu ya hicho kiwango. Nigo ababodiri abananchi gosimeka emete asobonge iryogo ikirania ekerenge kyo. Tunatarajia kupanda miti 3,000 na zaidi. Na tunaomba wenyeji wa Kisii pia wapande ili tuweze kufikia hiyo target yetu ya 30% wakati tutafikisha 2032. Omo DCC Okitutu Central Juma Edwin Walela ni goboigo abodiri abananchi wakongia asogo simeke mete anene mono area ya matunda. Sehemu yeyote ambaye tuko nayo tupande miti na hasa miti ya matunda. Tumehimiza kwamba saa hizi kuna programs ambazo zinakuwa sponsored na area MP, kuna zile zingine na other wadau wengine kwamba tuweze kupanda miti ya matunda, na hapa tuko na hash avocados ambazo siko available. Tukipanda pia itakuwa tu miti ya kuni bali tutapata faida pia matunda. So tunahimiza kwamba vile tuko hapa wote tunaposherekea siku hii. Wale lanigo aboriri abananchi buna tibasimika emeteye meringamu ase chinsoko chiamache. Mahali tuko na chemchemi ya maji. Hatustahili kupanda because naambiwa kwamba hiyo miti inakunywa maji mingi. And you will find that tukipanda mahali kama kuna well ya maji itakauka. Na unajua as much as tunasema forest cover pia tunahitaji maji. So ni vizuri pia kuwasiliana na the Department of Forest watakupea guidance. Hiyo miti tunataka kupanda napata wapi. Hatusemi kwamba msipande because ni miti tunahitaji. But ni vizuri kuseek advice ndio jua unapanda miti gani na ni mahali gani. Ruth Aluda, Etaya TV.